Bwana wanasema usipostaajabu ya Musa utastaajabu ya Firauni. Bwana kuna story kubwa ambayo inaendelea kutrendi sana kutoka maeneo ya Kenya kule, hasa katika vile vijiji ambavyo vinakuwa vinawashirikina wengi sana. Moja kati ya mwembe ambao umeonekana kuwa na maembe fulani ambayo yanakuwa yanatoa sura za watu. Lakini inavyosemekana kwamba sura hiyo ni ya huyo aliyepanda ule mwembe. Anaitwa mzee Omar Juma Kasandawe. Mzee huyo inavyosemekana since ameupanda ule mwembe ulikuwa na vituko vingi sana mpaka kufikia hapo ulipo. Kachana hiyo sura ambayo inaonekana katika hilo embe, kuna majabu mengine ambayo yamefanyika zaidi ya majabu 100. Kuna moja kati ya ajabu ambalo linaposemekana kwamba kuna watu wakipita huwa wanasikia harufu ya pilau, harufu ya biriani, harufu ya samaki, kama vile kuna watu fulani hivi wanakuwa wanakalangiza vitu fulani vitunguu swaumu. Ukipita majira ya saa 6 usiku utasikia watu wanacheka. Sikiliza Stori za Nyau.